Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kujani kushova koza wa Kenya. Tuna talanta ya kucheki weather. Ah, mzae, tunako editing bamba. Yeah, mzae, karibu tuyo, karibu editing. Ndio hii mwiting majaribu kwa hile edita pe. Deadline ndio imefika kesho, mzae, na bidi mkisafi. Ya wewe mzae, wewe kuna haraka haze mzae. Shadonga hile boli. Mtoto bado nika 6-7 wani. Shadonga boli hile. Ah, sawa hii story ya familia yangu na kuhusu ni acha bana, acha kuchukesha bibi. Ni nini achana zako bana. Story ya familia yangu si mimi najua vile najipanga. Ah, mimi nilikuwa nakushotoka best manzi. So kama ulikuwa na time vibaya ni hapo manzi. Story ya family planning unafaa kujua pia. Ni nini unakuja kuni lecture story za familia yangu? Kwani sijui story ya family planning? Acha hizo zako bana. Toka uende. Ni nini? Acha bana. Toka bro, toka. So we take vibaya ni saa acha nitoke. Ah, usini force, acha nitoke. Karibu Kenya.